Rais William Ruto amevunja matumaini na matarajio ya Wakenya kwa mara nyingine tena baada ya kukosa kuvunja baraza la mawaziri namna walivyotarajia. Katika kuhitimisha taarifa yake leo, Rais aliwacha taifa na wingi wa matumaini aliposema atatekeleza mabadiliko serikalini, nikinukuu, katika muda mfupi ujao. Hadi sasa Wakenya wamebaki kusubiri. Kwenye hotuba yake katika ikulu, hata hivyo, Rais alitangaza mikakati mbadala serikalini katika jitihada za kupunguza matumizi kwenye serikali. Ole wako kama umekuwa na mpango wa kumuita afisa wa serikali kwenye hafla ya mchango maarufu kama harambee, kwani hawatahusika tena kwa michango. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Rais William Ruto akilihutubia taifa na baada ya msukumo kutoka kwa Wakenya na haswa maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini, ametangaza mikakati itakayowekwa kuhakikisha kuwa serikali inapunguza matumizi ya fedha za umma, na si harambee tu bali nafasi kadha wa kadha zitaondolewa, ikiwemo ya washauri kwa rais ambao wamejipata kwenye hasira za Wakenya. The decision to fill the position of cabinet of chief administrative secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Mashirika mengi ya umma yamedaiwa kuwa na majukumu sawa, ambapo utendakazi na huduma zinazotolewa zinahitilafiana. Sasa mashirika 47 ya serikali yatafungwa. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Nyanja nyingine ambazo zitaathirika ni ununuzi wa magari mapya ya serikali, ambapo hilo limefutiliwa mbali kwa kipindi cha miezi 12 ijayo, ila za usalama. Ukarabati wa vyumba na maeneo ya kiserikali pia utapunguzwa kwa 50%. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Wale watakao hitimu miaka 60 serikalini lazima wastaafu, kulingana na hotuba ya rais. Na kuhusiana na bajeti, rais ametangaza serikali itapunguza shilingi bilioni 177 kutoka kwa shilingi bilioni 346 ambazo zingepunguzwa kwenye bajeti ya mwaka 2024-25. Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP. Hata hivyo, swala la deni la kitaifa litaangaziwa upya, ambapo rais amebuni jopo kazi huru litakalochunguza na kutathmini deni la taifa. Jopo hilo litaongozwa na Nancy Onyango. Wengine watakao kuwepo ni pamoja na Philip Kaikai, rais wa LSK Faith Othiambo, Shama Kiteme na Vincent Kimosop. Rais William Ruto ameahidi kuwa atazidi kufanya mageuzi kwenye serikali kuhakikisha kuwa anapunguza matumizi kama ambavyo umma umependekeza. Daniel Kariuki, KTN News, katika ikulu ya Nairobi. Kati hayo